Nilikupenda zaidi ya nafsi yangu. Nilikupenda zaidi ya nafsi yangu. Nikajenga ndoto zangu, wewe ukaivunja kimya kimya. Kila neno lako lilikuwa kama ahadi ya milele, lakini kumbe nilikuwa nikijidanganya mwenyewe. Nilikupenda kwa dhati, kwa moyo safi kabisa, nikajitoa kwa mapenzi, nikasahau nafsi yangu kabisa. Leo nimebaki na maumivu, machozi hayana mwisho. Nauliza moyo wangu, kwa nini uliniingiza kwenye jicho la macho? Nilidhani upendo ni usalama na amani, sikujua unaumiza hadi usiku unanichoma ndani. Nilikuamini sana, nikakupa kila kitu, lakini wewe uliona mchezo, ukacheka na kuniacha peke yangu. Nilikupenda zaidi ya nafsi yangu. Leo nimebaki na maumivu ndani yangu. Kwa nini? Mpenzi wangu yuko hivi, mpenzi wangu bro. Sahi. Asante bro, asante pamoja. Mapenzi yako yalikuwa sumu kwa moyo wangu, na sasa najuta kwa kukupenda kupita kiasi. Nilikuwa naamini mapenzi ni ya kweli, lakini wewe ulionyesha upande wa hila na udanganyifu. Nilikuwa mkweli, nikajitoa bila masharti. Wewe uliniacha nikiomba hata jibu la huruma. Kila usiku nafikiria tulikotoka, nauliza kama kweli nilikosea kukupenda hivyo. Moyo wangu umechoka, umejaa maumivu makali, lakini bado unakutafuta, ingawa unaniumiza. Wewe Umi, hichi nini ambacho unachokiona hapa eh? Wewe ndio kunifanyia mimi hivi? Nilikukosea nini mimi Umi mpaka nifanyia mimi hivi? Umi, nilikuamini sana, nilikupa nafasi ambayo hata nafsi yangu sikuipa. Nijituma sana kwa ajili yako, nilifanya kazi ngumu kwenye jua, kwenye mvua, uchovu na hata majasho kunitiririka. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka nikujenge. Nilitaka usikose, nilitaka utabasamu ili uione dunia kwenye macho ya mtu anayekupenda kwa dhati. Nilitamani tuje tujenge dunia yetu, mimi na wewe pekee, dunia ya upole, ya heshima pamoja na mapenzi ya kweli. Lakini badala ya bustani la mapenzi ni nini hiki eh? Nimekuta majivu ya ndoto zangu. Umeopa moyo wangu maumivu ambayo sikutarajia. Lakini unajua kinachoniuma zaidi ni nini? Wala sio hichi ninachokiona sasa hivi, bali ni zile kumbukumbu ambazo nilikuwa nimezihifadhi kama hazina, ila kwa sasa zimegeuka na kuwa sumu. Sio kwamba siwezi kuletea vurugu wala kuleta show up, bali nichunge heshima yangu pamoja na hisia zangu.
kwa sababu hisia sio utajiri ambao unanunua dukani, bali ni kitu ambacho kinajengwa kwa maumivu na nidhamu, na mimi sitaki kuipoteza kwa sekunde yangu moja ya hasira. Na wewe brother, nimekuchukulia kama ndugu yangu bro. Hivi leo una ujasiri gani wewe ndio kunisaliti mimi? Nilikuamini bro, nilikuchukulia kama ndugu yangu wa damu, ila leo mama kunaonyesha uhalisia wako, si ndio? Nakuuliza, kwa hiyo leo umeamua kunionyesha unyama wako, si ndio? Unajua ni machungu gani ambayo ninayopitia katika moyo wangu bro? Nilikuamini, nilikuthamini bro. Sawa, nikakutambulisha pao kwa shemigi yako Umi, lakini leo ndo umekuja kunisaliti. Alafu wewe usifanye kama dunia imeisha. Kila mtu ana maisha yake na mimi nimechagua yangu. Kaka, maisha ni uchaguzi, na kama Umi ashachagua kuwa na mimi, umeona kabisa hatuwezi kuwa na urafiki kwa sababu ya Umi. Fresh. Waje sisi tuende tukaanze maisha yetu huko. unasemaje mshamba? Nikajenga ndoto zangu, wewe ukaivunja kimya kimya. Kila neno lako lilikuwa kama ahadi ya milele, lakini kumbe nilikuwa nikijidanganya mwenyewe. Nilikupenda kwa dhati, kwa moyo safi kabisa. Ana tu mbali sana. Watu wapo. Sona kama hawa hivi. Nipa shida sana kuwashika. Sana nipa shida sana. Sasa hawa kilo ngapi hao? Kilo moja kama 500 hivi. So unajua sasa hii kidogo weather mbaya sana mazee. Na uweze kopesha. Kopesha? Mazee kulingana na hali ya leo mbaya sana. Mbaya sana. Yaani kopesha itakuwa ngumu sana leo. Wewe ungekuwa kama ni hawa, ingekuwa at least. Kopesha kidogo. Basi hawa wengine weka hapa, hao wako hao. Wengine. Mna kama goli kibuli hapa. Ni hao samaki. Ala sukume bado msimu. Huyo. Ng'onda yule nawe. Mimi lakini mbona hawa kuwapata shida sana. Samaki kama kwangu imekuwa shida sana kuwapata sasa. Paka dipo hao. Sababu je, nimeenda paka hivi chini kule, lakini kila nikijaribu naona si perfect, lakini uko hapo uchibule. Wazuri sana. Nikiwa peke yangu kila siku, kila kitu kinanikumbusha wewe. Hata ukimya una sauti yako. Nakumbuka vile ulikuwa ukicheka, hata shida zilikuwa zinayeyuka. Tulitembea bila hata mwelekeo, ila moyoni nilijua wewe ndio
Tulikaa viti vya bustani hadi usiku, tukahesabu nyota kama watoto wadogo. Ulinishika mkono ukasema usiogope, leo hiyo sauti ndio inanivunja moyo. Nauliza mbona muda ulipita haraka, tulikuwa sisi dhidi ya dunia nzima. Sasa nimebaki na picha tu kichwani, na maumivu yasio na mwisho ndani. Kumbukumbu zako zinaniumiza, zinakuja kila nikijaribu kusahau. Tulicheka, tulipenda kwa dhati, sasa ni mimi na kivuli chako. Kila kona jina lako, kila wimbo unanirudisha kwako. Ningejua mwisho ungekuwa hivi, ningekupenda zaidi kuliko jana. Siku ya mvua tulivyoloa, ukavaa jacket yangu kacheka kwa raha. Nilikuangalia nikasema moyoni, huyu ndiye nitamlinda milele. Lakini maisha hayakuwa na huruma, yalitutenganisha bila hata sababu. Sasa nikipita pale tulipokaa, najikuta nikizungumza na upepo. Nauliza mbona ndoto zetu zilishia njiani, tulijenga dunia yetu kwa mikono yetu. Sasa imebaki vumbi na majonzi. Wewe ni mvivu, mpaka nimekushinda mbio. Sasa kwa mbio gani ulizokuwa nazo? Mimi ninafanya kuhurumia tu. Hizo zinakuja kila nikijaribu kusahau. Tulicheka, tulipenda kwa dhati, sasa ni mimi na kivuli chako. Kila kona ina jina lako, kila wimbo unanirudisha kwa. Wasikia mami? Natamani sana mazee zile fedha zangu ziingiliane. Nataka nijenge gorofa pale kwenye ile bahari. Wewe wanidanganya sasa hapo. Wewe kosa kuniamini tu, lakini jua tu wewe. Alafu unajua nini? Kuna siku moja nitaja kupikia maziwa kuku mazee, chai ya maziwa kuku. Natamani sana mpenzi wangu. Lakini sasa ni marehemu wa kumbukumbu zangu. Na bado nakupenda kimya kimya. Sema aturi leo sasa mimi nimepoteza. Hebu tafute huko kama kwa sababu jua ya maisha maskini sielewe. Hapo ndani na ile mwanadada ya mwezi. Vipi tena bro? Wakazi wa maeneo ya pwani ya Kenya wamepata fursa ya kipekee kufuatia hali ya mawimbi makubwa ya bahari kusababisha samaki wengi kuja ufuoni. Kwa mujibu wa baadhi ya wavuvi niliozungumza nao, wanasema hii ni fursa adimu ambayo inaweza kusaidia kuongeza kipato chao kwa muda mfupi. Maafisa na wataalamu wa uvuvi katika eneo hili wamewahimiza wavuvi kuchukua fursa hii kwa njia salama na endelevu, huku wakikumbusha umuhimu wa kuzingatia sheria za uvuvi ili kulinda rasilimali za bahari. Kwa sasa shughuli za uvuvi zimeongezeka katika maeneo mengi ya pwani, huku wakazi wakijitokeza kushuhudia tukio hili lisilo la kawaida. Nikiripotia redio ya Bright Future, mimi ni Jemedari Andere. Pamoja Msikose nafasi. Leo aje sisi tuanze kujiandaa hapa pole fresh. Oya Neema mwanangu. Basi yaani nilikuwa nimekaa hapo mwanangu nasononeka bro, lakini cheki. Nashukuru mzee. Mungu ni mkubwa. basi Unajua nimemshangaa amekuja ghafla, nimeshangaa vipi? Nilijua basi nini, kumbe story nzuri mzee. Hapa nilipo sitaki kupoteza time hata sekunde. Nitaka nikimbilie huko mahali kwa sababu
naona pia nikichelewa hii nafasi naweza ikosa. Hata sasa mwanangu, kama serikali ishasema kwa kuna samaki, basi ijue ni wengi. Sasa jitahidi ufanye kazi, ulete pesa tukule, tuongeze nguvu za kiume. Hii ndio fursa adhimu ambayo imepangwa na Maulana. Unaona? Yaani mimi sitaki kupoteza kabisa. Yaani wewe ni sehemu yangu ya washa. Wewe ndio sana hapo, unaona? Wacha mimi nataka ni waiwai. Umi, vipi, mbona huzuni tena wakati wenzako hapa tunasherehekea, tunasikia habari nzuri huko kuhusu mambo na uvuvi? Mke wangu, poleni, najua nimeharibia mazungumzo yenu. Nimepata habari kuwa mama ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa? Ndiyo, hata ameitana aende akaona watoto wake. Je, utanipeleka? Na kama hautoweza pia ni sawa. Kaka, changamoto ni unaonaje nikampeleka shemeji? Maana mimi sasa niko free. Unajua leo sina kazi yani. Sinimpeleke basi. Safi kabisa, mbona hiyo safi kabisa, nakubali. Haina noma, kama shemeji atanipeleka ni sawa. Ningependa kuaga. Amina bro, naomba mfikishe salamu, sawa? Sijali. Naomba mfikishe salamu, sawa? Bye. Oi, tukapambane wewe. Hapo baadaye. Yenyewe bahari leo utanitambua. Leo poko utanitambua. Si Jamali yule? Kwani sahii ni yeye? Yafanya nini huku na masaa shapita ya kuvua? Wewe kwani umekuwa mshauri wa bahari? Wataka kuvua samaki bila ndoana, acha ushamba. Wafanya nini hapo? Ama ni yale kidogo kidogo yanakusukuma pembeni. Si ungenipigia basi nje nikuletee story. Mbona leo anificha kama deni la mtu? Ha? Sasa naanza kupata wasiwasi bro. Kwani nimekupata kwa wakati mbaya? Hey guys, welcome back. Asanteni sana kwa kunifuatilia, kunisupport. Just like, share, subscribe. Welcome wenye ni wageni. So tumefika hapa siku ya leo. We just want to move around and I can see we have fish ponds and I want us to meet some of the people watuambie hapa wanafanya kazi vipi. Welcome. Come with Nikuulize. Hivi ushawahi kuamini mtu mpaka ukasahau kujilinda? Nani hajawahi? Mbona ni kawaida ya moyo. Moyo kawaida yake ukishaamini mtu kwa jisahau. Sasa basi fikiria, huyo ndiye anayekugeuka, na hata si yeye peke yake, bali mpaka yule unayemwita ndugu. Hebu subiri bana, subiri, acha masiara. Wasema wale wawili, hebu usiniambie baba. Ndio, wote wawili, rafiki yangu na yule mjinga Umi, wote wameamua kwa kitu kimoja. Aisee, si maumivu ya kawaida mwanangu. Nauma mpaka ndani.
rafiki yako, mpenzi wako. Sio kawaida mwanangu. Pole sana bro, kwa kweli pole sana. Unajua sijui hata nianzie wapi sasa, lakini kwa kweli umeumizwa sana. Pole ndugu yangu. Inaumiza zaidi kujua kwamba niliwapa nafasi katika moyo wangu, lakini wametumia nafasi hiyo kuniumiza. Wewe najua bro, najua hakuna maneno ambayo yanaweza kufuta hisia kwa mara moja, lakini sikiliza, sio kila mtu anayekusaliti hata inamaanisha na nguvu kuliko wewe. Wengine wana udhaifu tu wa nafsi zao, alafu wewe bado upo, una nguvu zako mwanangu, au vipi? Lakini nitaamini tena kweli? Ni pole pole bro, najua sio leo, sio kesho, lakini siku moja utaweza. Alafu hebu jua jambo moja muhimu, kwamba upo na mimi. Mimi sipo miongoni mwa wale ambao wanakuvunja moyo, na wala mimi sitokusaliti, na pia sitochukua nafasi yako ndani ya mpenzi wako. Mimi nitabaki kwa upande wako, hata dunia ikibadilika, mimi nitakuwa upande wako. Najua siku moja utaanguka, mimi nitakuinua. Najua siku moja utachoka, mimi nitakushikililia. Alafu ukinyamaza kama hivi, sitakuacha peke yako, nitakuwa upande wako. Mimi nakuahidi ndugu yangu. Asante bro, lakini sio kwamba tumeondoa maumivu yangu, bali umenifanya niamini kwamba wapo watu wa kuaminika. Wapo wachache, lakini bado wapo, na mmoja wao ndio huyo uko naye hapa. Kanitundia maua pale. Lakini mbona Jamali ananikujia akilini? Jamal, achana na mimi Jamal. Achana na mimi, achana na maisha yangu Jamal. Jamal? Hukufanya makosa. Baada ya kuchagua mimi kuwa kidume chako, nitakupambania. Vile vile ninavyokulinda moyo wako, hiyo moyo wako pia nitaulinda. Jiamini ukiwa na mimi, uko na mwanaume ambaye anastahili. Mimi nakupenda sana wewe. Najua ulimpenda sana Jamali, lakini achana naye kwa sasa. Mimi ndio mtu ambaye anastahili kuwa na mtu mzuri kama wewe. Najua ni vigumu sana kumsahau, lakini amini uko na mwanaume ambaye anastahili. Najua utanilinda, ila naufia Jamali kuja kunidhuru. Atakudhuru vipi yule? Umeona? Yaani akajaribu tu hata hivi. Yule namzika na bahari kabisa yani. Yaani amshika hivi kama sima. Sawa? Endelea. Basi tosha. Wajigamba sana. Hamna, yule aniwezi hata kukatokea nini. Yule
Umi, umeumia? Umeumia sana? Pole. Basi amka twende. Amka basi twende. Nikiwa peke yangu kila siku, kila kitu kinanikumbusha wewe. Hata ukimya una sauti yako. Nakumbuka vile ulikuwa ukicheka, hata shida zilikuwa zinayeyuka. Tulitembea bila hata mwelekeo, ila moyoni nilijua wewe ndio. Tulikaa viti vya bustani hadi usiku, tukahesabu nyota kama watoto wadogo. Ulinishika mkono ukasema usiogope, leo hiyo sauti ndio inanivunja moyo. Nauliza mbona muda ulipita haraka, tulikuwa sisi dhidi ya dunia nzima. Sasa nimebaki na picha tu kichwani, na maumivu yasio na mwisho ndani. Kumbukumbu zako zinaniumiza, zinakuja kila nikijaribu kusahau. Tulicheka, tulipenda kwa dhati, sasa ni mimi na kivuli chako. Kila koina jina lako, kila wimbo unanirudisha kwako. Ningejua mwisho ungekuwa hivi, ningekupenda zaidi kuliko jana. Nakumbuka siku ya mvua tulivyoloa, ukavaa jacket yangu kacheka kwa raha. Nilikuangalia nikasema moyoni, huyu ndiye nitamlinda milele. Lakini maisha Somki basi. Sawa basi. Mambo Nyingisa wangu. Umi. Kwani waenda wapi? Basi mimi mwenzio ulikuwa nimeboeka nyumbani, kama nije kukutembelee. Pole mama. Leo nimepata wakati mbaya kwa sababu kuna place nimeitwa kazi. So nataka nichukue begi hivi na wahi sasa. Jamal. Oh, Umu. Mbe. Poa. Mzima? Mzima kabisa. Pole, naona watoka. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeboeka nyumbani, nikasema nije nikusalimie. Okay, maliki yangu mpendwa. Umefika sahihi, na mimi nilikuwa na safari zangu nataka kwenda. Lakini mimi nazi-cancel. Safari zangu zote mimi nazi-cancel kwa ajili yako. I love you baby. I love you too mami. Sasa angalia. Si tuende basi tuje ndani kwa siri. Twende. Ni sawa basi. Leo ikiwa siku ya kipekee, bila kujali mandhari au hali yangu ya kiuchumi, ningependa kutoa ahadi ya moyo wangu. Iwe damu kwa damu
au nyama kwa nyama, jinsi damu inavyotembea katika mwili wako na jinsi mapigo ya moyo yanavyodunda katika moyo wako, basi kwangu pia hivyo hivyo, na kuahidi kukupenda daima bila kukusaliti. Ahadi hiyo sio kwako tu, hadi kwangu pia. Nami nitakupenda vile vile na hakuna chochote kitakachotokea. Na iwapo usaliti utatokea, tusiamalize. Wacha hii iwe kama ishara mapenzi yetu. Nilikupenda zaidi ya nafsi yangu, nilikupenda zaidi ya nafsi yangu, nikajenga ndoto zangu, we ukaivunja kimya kimya. Kila neno lako lilikuwa kama ahadi ya milele, lakini kumbe nilikuwa nikijidanganya mwenyewe. Nilikupenda kwa dhati, kwa moyo safi kabisa, nikajitoa kwa mapenzi, nikasahau nafsi yangu kabisa. Leo nimebaki na maumivu, machozi hayana. Wewe Ng'esa, wewe si ungwana ndugu yangu. Yaani wewe umchukulie mwenzako mke wake. Jamaa kule anafanya kazi ngumu, uvuvi baharini, kila siku anakesha ufuoni. Lakini wewe mwenzako amelima, wewe unavuna. Sio ungwana mwanangu. Mwenzako analia kila siku, na mimi ngoja nikwambie, machozi yake siku zote hayatakuacha. Utalia siku zote na kusaga meno. Mimi sana nikakupa kila kitu, lakini wewe uliona mchezo, ukacheka na kuniacha peke yangu. Shikamoo. Salama sana sichize. Mimi pia niko salama nashukuru. Nimefika hapa nimeona umenifungia nyumba. Lakini vile nilikuwa nimekwambia kwa sasa sina hela, kazi pia nilikuwa nimesimamisha. So nilikuwa naomba kama unaweza nifungulia angalau nipate pa kulala, alafu nitakapopata pesa mimi nitakuja kulipa. Ile kwa sasa sina hela, tafadhali mzee wangu. Wewe unaona nyumba zangu za Red Cross.
Hapana mzee wangu. Ni kazi za Msalaba Mwekundu. Kama unataka nyumba ya kukaa ubwete, tafuta mahali pa kukaa. Kwa hivyo usifungui hapo. Tuko pamoja. Mzee wangu, nimekuomba tu, sasa sina pesa, tafadhali. Mambo ya kuombana sitosha. Yaani kila wakati unaomba tu mpaka kwa sasa. Wewe fanya hivi. Aondoke hapa. Nyumba yenyewe ni ya udongo, alafu unafunga, alafu unarengia nayo, tukaja kufanya kitu kibaya na hii jumba lako la udongo hili. Nyanyesa! Nyanyesa! Nyanyesa, nimetoka hospitali na daktari amenipima akapata ujauzito wangu na shida. Sijui tufanyeje, maana nahofia kumpoteza mtoto wangu. Nyanyesa, yaani nakwambia hii habari yote na hata ushtuki, na siku hizi umeanza kubadilika. Kwani sasa haunipendi tena? Huu muda nimekaa na wewe ndio nimegundua kwamba sio kila kitamu kina utamu ndani yake. Alafu uko na uzuri wa kuishi na kila mwanaume, bali huna uzuri wa kuishi na mwanaume. Wasemaje Nyanyesa? Ndio kuniita nuksi. Si tunaamini kuwa tunapoamua kushikana kama watu wawili kwenye ndoa, maisha yetu yanafaa kuwa na furaha kwa sababu sisi ni watu wawili ambao tunapendana. Lakini vipi katika mahusiano yetu toka tuanze mpaka sasa hivi, chenye tunamiliki kikubwa hapa ndani ni ngono peke yake, bali hakuna mafanikio ambayo tumeyafanya kwenye maisha mpaka sasa hivi. Sijaikaa hata siku ya pili, ya tatu, mpaka mwezi ukaisha bila kushika hata shilingi. Lakini sasa hivi mwezi umeisha, nyumba nimefungiwa, kazi sina, hata sasa sijui nitakula nini. Nani nitakapoenda kulala leo hata pia sijui. Wewe unahisi wewe unafaa kweli? Na maneno yako ya kijingajinga mimi sitaki kuyasikia. Na kama ulidhani ulikuja kwa maisha yangu kuniharibia, mpaka ukafanya nikamwacha Jamal hapa kwangu. Mbona hapa tutapambana mpaka tujue kidume ni nani. Cheers sana. Na ndo napata picha. Kwa nini Jamal anakufa kwa umaskini? Kisa ni wewe mwanamke ambaye huna nyota. Yaani wewe una nuksi sana. Jamal alisha akilia kila siku, sijui hana pesa, hana shida. Kumbe hata shida kubwa ilikuwa ni wewe. Angalia, mimi siwezi kufa kwa maskini kwa sababu yako wewe. Wema ambao nilikuwa nafaa kuutenda na nimeutenda na sasa umetosha. Waliosema kwamba wema hauozi walikosea sana. Wema unaoza lakini tu vile harufu watu isikii. Sasa kwako wewe mimi ndo nahisi nikana kama ambaye nimeanza kukusikia. Wewe mwanamke wewe ni nuksi sana wewe. Labda sasa nikwambie ukweli. Wewe sio ubavu wangu kabisa yani, kwa sababu ungekuwa ni ubavu wangu, haya maisha mimi kufikia sasa hivi nisingekuwa nateseka kiasi hichi. Sasa hivi yani naona kabisa kila siku inapokuwa kuna kucha, kunakuwa usiku. Naona kabisa siku ni usiku kila siku. Kisa ni wewe mtu mmoja. Mimi nataka sasa hivi kila mmoja angalie maisha yake na kila mmoja atafute maisha yake, kwa sababu mimi sitaki kufa maskini. Heri nikufa bila mwanamke, kwa sababu kama wanawake ni nyinyi ambao mko na nuksi. Wa kwanza ilikuwa hivyo hivyo. Wa pili pia mimi maisha ni haya. Jamaa pale sasa anateseka, anakufa kwa maji kule na samaki kila siku, ni mvuvi tu, hana pesa. Kisa ni wewe mtu mmoja. Sasa ulinipata na pesa zangu na kazi. Huu muda nimekaa miezi 4 peke yake. Ona nyumba. Niangalie vinakaa. Sina hata shilingi peke yake. Mwenye nyumba hataki kunisikiliza. Kufikia sasa hivi mimi nimechoka. Na kila mmoja sasa hivi mwacha kutafutia maisha yake yeye mwenyewe. Tusiamalize. Wacha hii iwe kama ishara mapenzi yetu.
Nimeangalia vipimo vyako na kwa masikitiko makubwa ninahitaji kukwambia kwamba ujauzito haukuendelea, yaani mimba imetoka. Najua hii ni habari ngumu sana, ila pole sana. Kila kitu kinanikumbusha wewe, hata ukimya una sauti yako. Nakumbuka vile ulikuwa ukicheka, hata shida zilikuwa zinayeyuka. Tulitembea bila hata mwelekeo, ila moyoni nilijua wewe ndio. Tulikaa viti vya bustani hadi usiku, tukahesabu nyota kama watoto wadogo. Ulinishika mkono ukasema usiogope, leo hiyo sauti ndio inanivunja moyo. Nauliza mbona muda ulipita haraka, tulikuwa sisi dhidi ya dunia nzima. Sasa nimebaki na picha tu kichwani, na maumivu yasio na mwisho ndani. Kumbukumbu zako zinaniumiza, zinakuja kila nikijaribu kusahau. Tulicheka, tulipenda kwa dhati, sasa ni mimi na kivuli chako. Kila kona jina lako, kila wimbo unanirudisha kwako. Ningejua mwisho ungekuwa hivi, ningekupenda zaidi kuliko jana. Nakumbuka siku ya mvua tulivyoloa, ukavaa jacket yangu kacheka kwa raha. Nilikuangalia nikasema moyoni, huyu ndiye nitamlinda milele. Lakini maisha hayakuwa na huruma, yalitutenganisha bila hata sababu. Sasa nikipita pale tulipokaa, najikuta nikizungumza na upepo. Nauliza mbona ndoto zetu zilishia njiani, tulijenga dunia yetu kwa mikono yetu. Sasa imebaki vumbi na majonzi, na roho yangu bado inakutafuta. Kumbukumbu zako zinaniumiza, zinakuja kila nikijaribu kusahau. Tulicheka, tulipenda kwa dhati, sasa ni mimi na kivuli chako. Kila kona inatika. So tumetembea huku kuja kuangalia mazingira yetu ya Kenya. Huku ndo tumetoka wa Kenya, and tumekaribishwa. So like the video, share, subscribe the YouTube channel. I love you all. Bro, imefikia hapa mazee. Tumepambana sote mazee, sasa hata kundhulumu mazee bro. Ni bro, tumekesha sote ng'ambo. Pesa yangu ya samaki ndio nataka kundhulumu hivyo bro. Sasa ni haki kweli mazee. Jamaa usiku wote baharini, tulivua pamoja kama ndugu. Lakini asubuhi nikabaki peke yangu. Nimekosea nini mimi? Ndoto moja, mikono baharini, jasho likitiririka, tukipambana na mawimbi. Niliamini ndugu, tulikula chumvi pamoja, sikujua mioyo yao imenichimbia kaburi moja. Tulicheka chini ya mwezi, tukagawana matumaini. Ni kisu hicho mwana. Niliweka imani. Bro, tafadhali mazee, tusikie huko mazee. Bro, niachie miguu yako, angalia niko radhi mazee, ukaenda pesa zote mazee. Mimi niko radhi kuachia kila kitu mazee. Kisu. Walibadilika ghafla, ikawa mgeni kwao sasa. Walichukua jasho langu, wakaondoka bila huruma, wakaniacha nalia, moyo wangu umechoka sana. Niliumia si kwa pesa, bali kwa usaliti wao. Mikono iliyokuwa nao ndiyo ilinipiga leo.
bro. Nikasikia sauti za chuki, ngumi zikaanza kunyesha, nikalia kwa uchungu. Kwa nini ndugu zangu? Nikawauliza kwa machozi, lakini mioyo yao ikawa ngumu kama mawe ya pwani. Pesa waligawa, jina langu wakalifuta, nikabaki na maumivu na jeraha lisilonekana. Gari lisimama kimya kama yanionea huruma, ilinishuhudia nikianguka, nikiwa sina msaada. Walichukua jasho langu, wakaondoka bila huruma, wakaniacha nalia, moyo wangu umechoka sana. Niliumia si kwa pesa, bali kwa usaliti wao. Mikono iliyovua nao ndiyo ilinipiga leo. Niliwaamini kama damu, wakageuka kuwa sumu. Nilitoa kila kitu, wakachukua hadi roho yangu. Leo najifunza kwa uchungu, si kila aliye karibu ni wako. Wengine wanakungoja waanguke, wapate faida yako. Bado nasikia mawimbi yakiniita kwa jina, lakini moyo wangu umevunjika. Siwezi tena kuamini. Nilivua samaki usiku, nikavuna maumivu asubuhi.